mrefu, lakini ya dhuhuri ya leo ningependa nizungumzie kuhusu ya kwamba it is only by the power of the Holy Spirit. Ya kwamba ni kwa nguvu tu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu katika kazi. He is God in action. Roho Mtakatifu wa Mungu ni Mungu, maana ni kiumbe katika utatu wa Mungu, kiumbe cha tatu katika uungu, or in the Godhead. Na tumesoma habari za mtumishi wa Mungu Zakaria akinena kuhusu taifa la Israeli ambao walikuwa wameenda katika uhamisho wa Babiloni. Na wakati huu anapoandika, anaandika ili akatie watu hawa moyo, watu ambao walikuwa wamevunjika moyo ni kwa sababu ya vile ambavyo walikuwa wamepitia katika hali ngumu, na hata kuona kana kwamba hata ahadi za Bwana pamoja na ahadi ya Mesaya kana kwamba haitimii. Na kwa hivyo Zakaria anapoandika, pamoja na kuatia watu moyo hawa wa Israeli, anaandika pia atie moyo viongozi ambao walikuwa katikati yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Na katikati ya viongozi hao kulikuwa na Yoshua na mtu huyu ambaye anaitwa Zerubabeli. Zerubabeli pia alitumika baada ya Hagai kulijenga hekalu. So he is a second builder to the temple that was destroyed. Na tunaona ya kwamba Zerubabeli amekutana na upinzani wa Wayahudi. Wayahudi wameanza kumuinukia. Watu ambao ni foreigners, watu ambao ni wageni, wamemdespise, wamemdharau, na akawa ni kana kwamba hawezi kuendelea. Na vivyo hivyo mtazamaji wangu, hata nasi katika kizazi chetu, hata nasi katika siku zetu, haikosi kuna vizuizi katika maisha yetu, kila siku ya maisha yetu, kama vile Zerubabeli alivyokutana na vizuizi. Na vizuizi hivi vinaweza kuonekana wakati ndoto tulizo nazo, maono tulio nayo, makusudi tulio nayo yanapokuwa challenged ama yanapokutana na changa moto. Tunaona Zerubabeli alidhihakiwa na Wayahudi. Wayahudi walikuwa wanasema ya kwamba wewe hata hekalu hili unajenga sio la muhimu, sio la kifahari kama lililokuwa limejengwa na Suleimani. So wakawa wanamcompare ama wanacompare kazi yake na Zerubabeli. Na hii ni sababu ambayo inaweza vunja mtu moyo. Hii ni jambo ambalo linaweza shusha nguvu za mtu na akose kuendelea. Lakini ijapokuwa kulikuwa na upinzani kutoka kwa Wayahudi, kwa Wayahudi na hata those foreigners ama hawa wageni, Mungu anamkujia Zerubabeli. Jina la Bwana lipewe sifa. So kuna upinzani katika maisha yetu ya kila siku. Wakati mwingine upinzani huu unakuja kama mafuriko. Neno la Mungu katika Isaia 59 mstari wa 19 linasema ya kwamba adui naye atakuja kama mafuriko. The King James Version inasema vizuri sana, when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard. So haijalishi ni upinzani wa aina gani, lakini hata aje kama mafuriko shetani katika maisha yetu ya kila siku, katika maisha yetu ya huduma, katika mambo yetu ya kijamii, nimekuja kukuambia mtazamaji wangu ya kwamba sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zingine zozote, bali ni kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayeinua kiwango katika dhiki, katika hali ngumu, katika changamoto na katika kila aina ya upinzani katika kizazi chochote kile, katika jina la Yesu Kristo. Tunapoongea wakati kama huu, tuko katika taifa ama tuko juu ya uso wa nchi ambao tunapigana na a common enemy. Adui ambaye anaonekana kana kwamba anatoka kutoka utukufu mmoja
hadi mwingine. Adui ambaye amepewa majina, adui ambaye amegraduate, lakini nimekuja kusema, haijalishi kama adui amekuja kama mafuriko, haijalishi kama anajiita the third way, ama majina ambayo atajiita, ni kwa nguvu na uwezo wa Mungu. Ndivyo Bwana anavyosema kwetu adhuhuri hii ya leo. Na kwa hivyo Mungu akamjia Zerubabeli. Zerubabeli ambaye alikuwa na kila sababu ya kuvunjika moyo. Ninaomba Mungu akutie moyo. Ninaomba Mungu atutie moyo kupitia msaada wa Roho Mtakatifu. Haijalishi the magnitude of the forces that are challenging us. Haijalishi even the intensity of the wrath of the enemy, but I'm here to declare it is not by might, it is not by power, but by the Spirit of the Lord, says the Lord Almighty. Tunapoendelea mtazamaji wangu, ningependa nikuhakikishie bila shaka yoyote ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu atainua kiwango. Lakini ili Roho wa Mungu ainue kiwango mtazamaji wangu, for the Spirit of the Lord to raise a standard, the life in the Spirit is a must. Maisha katika Roho ni lazima. Na itawezekana namna gani? Hii lazima iwe kwa wale watu ambao ni wakuu, iwe kwa wale watu ambao ni wadogo, by yielding to the power of the Holy Spirit. We might have exhausted all options, my viewer. Inawezekana tumemaliza all the avenues, misaada yote ya kupigana na changamoto za siku zetu. But I came to point you to one ultimate power, the power of the Holy Spirit. And I want to declare one more time, it is not by might, it is not by power, but by the power of the Holy Spirit. But for us, for the Spirit to raise a standard, we must yield, we must give ourselves to the leading of the Holy Spirit of God. Nations must yield to the Spirit of God. Kings must yield to the Spirit of God. The free and the slaves must yield to the power of the Holy Spirit in the mighty name of Jesus. Katika Zekaria ina mstari wa sita, Mungu anakuja baada ya kumuonyesha Zerubabeli maono. Na maono haya anayatafsiri, anasema ya kwamba sio kwa nguvu wala uweza. Tunaposoma tunaona ya kwamba katika maono ya Zerubabeli ameonyeshwa supernatural provision kutoka miti ya mizeituni ambayo iko na mirija ambayo inapeleka mafuta ikiingia kwa birika na inaingia upande wa kume wa lile bakuli na upande wake wa kushoto, inahakikisha ya kwamba taa linawaka. Na ningependa niseme hivi mtazamaji wangu, just as the lamp received a continuous supply of oil, kama vile taa hii ambayo Zerubabeli alionyeshwa linaendelea kutiwa mafuta, linaendelea kutiwa mafuta lisizimie, ndivyo Bwana atakavyofanya hata katika siku za changamoto zetu, tukikubali nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. So Mungu akaona ya kwamba Zerubabeli hataweza kwa nguvu zake, akakuja akamtia nguvu kupitia Roho wake Mtakatifu, na ili aweze kumaliza kazi ya ujenzi wa hekalu. Na ningependa niseme hivi mtazamaji wangu, no human power is to be the source of our strength in our days. Sio kiini chochote ambacho kitakuwa nguvu zetu. And I thank God when we exhaust all our options, the Holy Spirit, the power of God, is never and will never run out of the power that the Lord has promised for us. Very quickly mtazamaji wangu, ningependa ninene faida tano za kuishi maisha ya roho, ya kuongozwa ama ndani ya Roho Mtakatifu. Na jambo la kwanza, Mungu anatupatia the power to witness, nguvu za kushuhudia. Matendo ya Mitume 1:8, neno la Mungu linatoa ahadi ambapo linasema ya kwamba mtapokea nguvu nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu,
Judea na Samaria na misho ya dunia. Nisikize mtazamaji wangu, tutakapojipeana kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tutakuwa mashahidi, na sio mashahidi wa habari mbaya, sio mashahidi wa kushindwa, lakini mashahidi ya ushindi na ukuu wa Bwana. Na sio tu mahali tulipo, kuanzia mahali tulipo mpaka hata misho ya dunia. And I want to declare on this point that good news will be heard in the ends of the earth in the mighty name of Jesus. When we embrace the power of the Holy Spirit, we shall be bold enough. We shall tell our people it is well. We shall tell our people that God has the ultimate and final word in our lives and even in our situations in the name of Jesus. Jambo la pili ambalo litafanyika tukiishi maisha ambayo ni ndani ya Roho Mtakatifu, tutakaa katika uwepo wa Bwana. We shall abide in the presence of God. Na ningependa niseme hivi mtazamaji wangu, inahuzunisha, maana kuliko watu wahisi nguvu za Mungu, wanahisi uoga, wanahisi kile adui wanafanya. They are feeling the enemy more than they can feel the mighty God, the Lion of Judah. And it is very unfortunate kwetu mtazamaji wetu. Lakini wakati tutakapo yield na tupeane maisha yetu, tuongozwe na tutazamie nguvu za Roho Mtakatifu, tutahisi nguvu za Bwana. Tutaburudika katika uwepo wa Bwana. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika uwepo wa Bwana muna furaha tele, na katika mkono wake wa kuume kuna mema yote. Ninaomba tunapokaribisha na kukumbatia Roho Mtakatifu wa Mungu, mema yaliyo katika mkono wa kuume wa Mungu yakaachiliwe, na maovu ambayo imeachiliwa katika maisha yetu ikaibishwe katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, power over Satan. Tutakapo kumbatia Roho Mtakatifu na maisha ndani ya Roho Mtakatifu, hakuna adui atakaye sherehekea. Hakuna adui ambaye atajivuna tena. And I came to announce this afternoon, the reign of the enemy must come to an end, because the power of the Holy Spirit that propelled Zerubbabel kumaliza kazi yake katikati ya changamoto has been promised to us. I want to say this. This is a promise that we need to go for, my viewer. It is a promise of the Father to every believer. Wewe ambaye unaamini, nguvu zako ijapokuwa zimeisha, kuna nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu ambao Mungu ameahidia. Katika Luka 10 mstari wa 19, Yesu Kristo akanena na wanafunzi wake, na ananena nasi hata dhuhuri hii ya leo. Akasema ya kwamba, I give you power, nimewapa nguvu na nguvu zote, over all power of the enemy, dhidi ya nguvu zote za adui. Listen to this, and nothing shall by any means hurt you. Oh, praise the name of the Lord. We have been given power, my viewer. And nothing by any means shall hurt us. May the Lord help us to discover the power of the Holy Spirit. Nothing will hurt us. Nothing in our days. Nothing will hurt our generations in the name of Jesus. Jambo la ini ambalo litafanyika, divine guidance. Tunahitaji mwelekeo, mtazamaji wangu. Tunahitaji mwelekeo kama dunia. You know that the world is at some kind of a crossroad. Hatujui tuende wapi. Hatujui tufanye nini. Hatujui ni nini kilicho bora na ni nini kilicho kizuri kwetu. But I came to announce, it is not by might, it is not through those avenues, but by the power of the Holy Spirit. Amen. So no matter the dilemma, my viewer, there is an answer in our dark moments. It is not by might, it is not by power, but by the power of the Holy Spirit. Na la mwisho mtazamaji wangu, na wala sio lile ndogo. Tukiishi maisha ya Roho Mtakatifu, tukiishi maisha ndani ya Roho Mtakatifu na tukubatie nguvu hizi za Roho Mtakatifu, hata maisha yetu ya maombi, hata maisha yetu ya maombezi itakuwa so effective. Neno la Mungu katika Warumi 8 na mstari wa 28 linasema ya kwamba Roho Mtakatifu tuombea na hukutusaidia kuomba, na anaomba kwa kuugua ambako hakuwezi kukatamkika na maneno. Na kwa hivyo mtazamaji wangu,
wewe unaye nitazama, na wewe ambaye umesikia ujumbe siku hii ya leo, ni changa moto gani unayoipitia, lakini nimekuja kusema kama sauti ya Bwana, sio kwa nguvu tena, sio kwa uweza tena, bali ni kwa sababu ya uwezo wa Roho Mtakatifu, asema Bwana wa majeshi. Niruhusu tuombe. Baba, ninakushukuru. Asante kwa wema wako na uaminifu wako. Asante kwa ukuu wako katika ibada hii. Ninaomba kila mmoja ambaye amepatana na changamoto kama vile Zerubabeli alivyopatana nazo, katika hali zote ambazo tunapitia, ya kwamba atagundua nguvu na uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Unasema ya kwamba sio kwa nguvu zetu wala uweza wetu, bali ni kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu. Baba, ingilia kati katika taifa letu, ingilia kati juu ya uso wa nchi, mahali ambapo all other options, Bwana wa rehema, zimeshindikana. Bwana wa rehema, nguvu zako zilizoleta all shape katika dunia ambayo haikuwa na sura, zikalete suluhisho juu ya uso wa nchi. Uhimidiwe na upewe sifa, kwa jina la Yesu Kristo twaomba hata kuamini. Mungu akubariki mtazamaji wangu, na asante kwa kututazama. Majina yangu mara tena ni Mchungaji Joseph Gishoro, na kanisa letu ni Believers Destiny Gospel Church. Ukitaka kututembelea, tuko pale Dika Kiganjo, mahali panaitwa Corner 3, na nambari zetu za simu ni 0725-43-1148. 0725-43-1148. Mungu akubariki na kushindanie kupitia Roho wake Mtakatifu. Asante. Wow. Bravo. That's so good. Glory to God. Glory to God. Mm-hmm. Over the vitality of the